Na ameeleza kwa njia utaratibu sana. Na nimefurahia sana kwa sababu ni vizuri kuambia wananchi wetu ukweli. Si ndio? Najua kuna wakora wanatembea hapa wakisema governor afanye kazi. Lakini leo tumepata huyu MCA ndio alikuwa na supervise projects zote ambazo zinafanywa Urubaragana. Na ametukonfirmia hapa governor anafanya kazi katika Urubaragana, si ndio? Si tumesikia kwa macho yetu, kwa masikio yetu. Na zingine si tumeona. Sisi ni wananchi wa Suna West. Kwa hivyo mtu asikuje kutudanganya hapa ati governor afanye kazi. Governor anafanya kazi na governor ako committed kuhakikisha kuwa wananchi wote wa Migori wanapata development. Hizo projects wametaja hapa azifanywe tu Urubaragana peke yake. Governor ako na 40 wards ambaye anafanya development. Ward Parangwen, sawa sawa. Na hizo wards zote zinapata hizo development. Sio jambo la rahisi. Nakumbuka kuwa tumekuwa tunasumbuka sana na mambo ya kupata pesa kutoka kwa serikali kuu. Serikali kuu haileti pesa. Tunaona kwa news kila siku magavana wakipiga kelele, serikali release pesa, serikali release pesa, lakini ile pesa kidogo ambayo inapatikana, gavana wetu anahakikisha kuwa maendeleo inafikia wananchi. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Urubaragana tuweze tu kumuunga governor mkono ili aweze kutuletea mambo mazuri zaidi. Tusisikilize kelele porojo za siasa. Ward admin hapa amesimama akasema hatutaki gossip katika Urubaragana, si ndio? Hiyo maneno yote mnasikia ni kelele na ni gossip tupu na ni mtu tu kutafutia matumbo yake. Tulikuwa hapa na governor Obado alifanya kazi miaka 10 na hatukuona maendeleo kama ambayo inafanyika saizi. Saizi watoto wetu wanapata bursary. Hospitali zetu zinafanyiwa improvement. Tunapata mambo ya classrooms, tunapata maji, tunapata mabarabara. Hizo vitu zote hazikufanywa wakati wa Governor Obado. Governor Chilla ameketi kwa kiti saini mwaka wake wa pili, mwaka moja na nusu. Na mnaweza ona zile projects ameshafanya so far. Kwa hivyo kama Obado kufanya hizo vitu 10 years na huyu amefanya at least kitu in 1.5 years. Si ako committed kutusaidia kama wananchi. Kwa hivyo hao watu wanapiga kelele, wanapiga tu kwa sababu ya tumbo zao. Lakini sisi tunasema kuwa governor hakukuja kushibisha tumbo za wabunge. Governor alikuja kufanyia wananchi kazi, na kwa hivyo wabunge wafanye kazi zao. Sisi hatujaona mbunge yoyote akisimama kwenye National Assembly akapinga Ruto, akapinga miswada ya Ruto ambayo inatuumiza sana kiuchumi. Sasa hii uchumi imeharibika sana. Hao wabunge wote wamenyamaza. Hakuna mtu anapinga hizo miswada za Ruto. Badala yake wanarudi hapa vijijini, wanakuja kupigia governors kelele. Hawafanyi kazi yao. Au pia wafanye kazi ya? Wafanye kazi yao. Kazi ya oversight ni MCA. Na kama mbunge anataka kufanya oversight ya governor, angoje 2027 tutampea nafasi ya MCA akuje afanye hiyo kazi. Sawa sawa.